Asante sana ndugu mheshimiwa waziri mkuu, asante sana katibu wa rais, waheshimiwa mawaziri na makatibu wote, habari za asubuhi. Awali ya yote, mimi niweze kuzungumzia kidogo kwenye hili swala kwamba sio kwamba tunasema kwamba majukumu, hapana, majukumu yapo, lakini tukumbuke kwamba tulikula kiapo. Na maana unaposimama hapa unawakilisha wanafunzi. Sasa kama wewe ndo wa kwanza unakuwa sawa na majukumu, lakini unaondoka bila taarifa yoyote, yani hakuna mahali ambapo amefikia taarifa, alafu mwisho wa siku tunayojadili hapa wewe utakuwa unayasikia tu kwa sababu uko uzulini. Nafikiri wakati tumekaa kama sio kikao cha kwanza basi cha pili pale South Campus, tulisema kwamba tuwe na ile bodi ya nidhamu. Lakini sasa tukifuatilia ile bodi ya nidhamu mpaka leo sijaona. Tulikuwa tunafika hapa tunaandika haya majina kwa mahudhurio, lakini inaonyesha kabisa kuna watu ambao wako ni mahudhurio, lakini sijaona kama kuna taratibu zote zimechukuliwa. Siku zote wanasema action speaks louder than words. Kwa maana kwamba kama kuna mtu ana tuna uwezo wa kumchukulia action pale pale alipo anapokosea, nafikiria atafika mahali akasema oh, kumbe huu uongozi wanaweza kanitoa, kwamba nilifanya hizi nafasi, wapo watu pia ambao wanazipigania wanahitaji.